Wow, mtazamaji wa LSKG, please subscribe, like na ucomment kwa hii video. Wow, tunaongelea Octopizzo leo na Khaligraph. Khaligraph kwa page yake Instagram ameenda akataka Octopizzo akamwambia aache kuongeza views kwa video yake mpya Lwanda Magere. Hii inakuja baada ya video mpya ya Octopizzo kuongezeka views alafu zikashuka. Zilikuwa 900k zikashuka hadi 400k. Saa gumzo ikatokea kwa mafansu wa Octopizzo na watu wenye walikuwa na watch hiyo ngoma wakasema kwani Octopizzo ni ukweli huwa na buy views? Hapo dipo hiyo beef imetoka. Khaligraph akataja kwa ngoma yake mpya hiyo zile story, sawa, wakaanza mabeef hapo. Na hey, Octopizzo kuona hivyo mazee, unajua ni mtu wa nyamazangi, akamuita fat boy buda. Leta familia yako yote kwa hiyo ngoma yako ndio itrade, unaona? So ni kama sahi wameamua ikue beef loud hii. Sawe unaonaje, sijui kaa ni kuchapana wanachapana beef ya ukweli ama ni kupromote wanapromote mangoma. Lakini ukiangalia vizuri hajai kuwa, hajai sikizana ati hivi hivi. Haswa Octopizzo hajai tikia ati anaweza fanya kazi na Khaligraph Jones. Mi sijui unaonaje kwako, tafadhali na kuomba usubscribe na tafadhali ukae tuned. Bonyeza hiyo bell, asante sana.